William Ruto anakuambia ukuwe makini. Gachagua anakupangia mabaya. Kwa sababu William Ruto inaonekana maisha yako iko hatarini, William Ruto. William Ruto anakuambia ukuwe makini. Ukuwe makini na mtu ambaye anaitwa Gachagua. Gachagua anakupangia mabaya. William Ruto na I am addressing you. Mimi ni macho yako kwa ground sasa hivi. Gachagua ni kimonda. Gachagua ni mafia. Na Gachagua atakumaliza. William Ruto, uliona Gachagua alimaliza mtu ambaye anaitwa Ogola na Chopa. William Ruto, Gachagua alipotea wiki moja. Na akipotea wiki moja, alikuwa ameenda Iran. Gachagua akarudi. Tukasikia breaking news. Rais wa Iran ameenda zake. William Ruto nakwambia, usione ni mchezo. Usione ni mchezo. Wewe ngoja niongee bana ndio uchukue hizo zako. Nakwambia Gachagua. Gachagua atakumaliza William Ruto. Umeona picha? Umeona picha? Ukiwa wewe na Ogola. Alafu kando yako kukiwa na rais wa Iran na komanda wake. Au wote wameenda. Wewe ndio umebaki. Na William Ruto nakwambia, avoid ndege. Avoid ndege kabisa William Ruto. Tumia gari. Na ukienda Amerika tumia meli. Kwa sababu Gachagua atakumaliza na chopa. Unafikiria mbona Museveni akienda hakutaka Gachagua amzindikize? Kwa sababu Museveni yako na intelligence. Na anajua Gachagua akikaribia ndege yake. Akikaribia ndege yake kuisha maneno. Kwa hivyo William Ruto, sasa hivi mimi kwa ground na kutetea kukuambia kwamba Gachagua sio rika yako. Gachagua ndio alifinance Limuru 3. Gachagua ndio alifinance Limuru 3. Akaita Wakikuyu, Wakikuyu wa kuattack. Ndio ionekane kwamba wewe upendi Wakikuyu. Ruto, wewe unasemanga wewe ni mjanja. Na wewe upangwingwi. Lakini venye kunaenda hapa sasa, kuna mtu anaitwa Gachagua ni kama paka amefungiwa kwa nyumba bila dirisha, bila mlango. Na hiyo paka ukicheza nayo itakugwara uso bwana Ruto. Kwa hivyo nikimalizia, I'm giving you the last warning. William Ruto, funguka macho. Maisha yako iko hatarini. Na ukumbuke Pastor Ezekiel juzi alituambia kwamba kuna kiongozi mkubwa anakuja kutuacha. Na tukianalyze tukaona kuna uwezekano mkubwa kwamba hiyo prophecy ikakuangukia William Ruto. Kwa hivyo William Ruto, usinidharau. Usinidharau. Mimi nimemeditate. Nimemeditate na nikaona. Na nikaambiwa na Ezelas kwamba ile mambo ambayo Ezekiel alisema inakuja. Na anakuambia direction ambayo mauti yako itatokea ni rigadhi Gachagua, kwa sababu kikulacho ki nguoni mwako. Asante sana. Ruto nitafute.